Bwana Yesu, naja mbele zako asubuhi ya leo, naomba rehema na huruma zako, unisaidie kushinda dunia na tamaa zake na mvuto wote wa mwili huu. Nisaidie Baba kushinda kuanzia dakika hii. Naomba rehema zako, naomba huruma zako. Bwana mwenye uweza wote, pigana vita vyangu, nisaidie kwa yote, nitetee kwa yote. Uliye nipigania miaka iliyopita, na kutegemea Bwana. Kuna wakati maisha yangu yalikuwa mazito kuliko leo, na Baba ulinyosha mkono wako. Kuna wakati maisha yangu yalikuwa mazito kuliko leo, nilikuwa na huzuni kuliko leo, na Baba ulinyosha mkono wako. Sema, ewe uliyenisaidia, hata siku ya leo naliweka tumaini langu kwako, na ninaamini Jehova uliyenisaidia hata sasa utanisaidia, uliyesimama nami hata sasa utasimama nami, uliyenipigania hata sasa utanipigania. Sema, Bwana wa uzima, upe moyo wangu nguvu, utie moyo wangu nguvu, uinue moyo wangu, nisaidie Bwana kuishi sawima na mapenzi yako. Pigana vita vya moyo wangu na vita vya mwili wangu, vita vya imani yangu. Anachotafuta shetani, ibilisi mchafu, asikipate maishani mwangu. Sema, anachokitafuta asikione ndani ya mwili wangu. Sema, nimekataa kupandwa mbegu mbaya ndani ya mawazo yangu, ndani ya mwili wangu, ndani ya moyo wangu. Kila mbegu aliyoibeba shetani hata ipanda ndani yangu. Sema, mimi nimekataa kila mbegu aliyoibeba shetani hata ipanda ndani ya mwili wangu. Sema, Bwana Yesu, walinde watu wa nyumba yangu, ilinde jamii na familia, itetee jamii na familia, onekana kwa in the name of Jesus. Sema, Bwana, onekana kwa jamii na familia yangu. Sema, mchana wa leo nimeweka chini ngome za adui, kila adui mahali alikuwa amenigojea hata nipata mimi. Sema, damu ya Yesu naomba inifunike, nisionekane na adui, nisionekane na wachawi, nisionekane na waganga. Sema, ninakataa kuharibiwa usiku wangu tena, ta kuharibiwa mchana na usiku wangu. Bwana wa rehema, yatetee maisha yangu, yapiganie maisha yangu. Nasema ni asante, maana utatenda. Sema, mahitaji yangu yote, mahitaji yangu yapo mikononi mwako. Bwana, nionekanie, Bwana nisaidie, kwa maana umeaminika. Ingia mbele za Bwana dakika mbili. Bwana, tuendelea katika jina la Yesu Kristo. Sijui kwa nini hizo microphones zimeanza kuleta shida zote pamoja. Father, we thank you, we love you, we bless you, we give all the glory and all the honor. Father Lord, you are good, you are good, you are good Lord. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu, wewe ni mweza wa yote. Mungu usiyeshindwa, tuna imani ya kwamba yote tunayoyataka mbele zako utayatenda Bwana. Na
atakayezuilia nguvu zako, hakuna atakayezuilia ushindi wako, hakuna atakayezuilia rehema zako juu ya maisha yetu Bwana wa mbinguni, hakuna atakayeweza kutupinga maishani. Tutafaulu, tutafanikiwa, mambo yetu yote yatakuwa sawa. Bwana, mkono wako utafanya miujiza na maajabu, utaonekana kwa jinsi ya kawaida, utayafanya makuu na warise in the name of Jesus. My Father Lord, I bless and I thank and I give all the glory, my God. You are good, you are mighty Father, you are able, my Master. Shandira bazike te yerebezeria lahika zada bazika tayala vagabiela yantunushka dihala vika pararabazikin tihere viena losgado baska dahila bashatere vegembere zeina yandara babio zeke palavara vaganda imasiliri taila babusanda in the mighty name of Jesus. Baba, ninakushukuru kwa sababu utatusaidia, utatutetea, utatupigania, utatuonekania, utatuinua, utatuwezesha, utasimama nasi Bwana, utapigana vita, utatushindia kila aina ya majaribu, utatuwezesha. Baba, ninasema ni asante kwa maana wewe ni mwaminifu, wewe ni mwema, wewe ni ngao, wewe ni tumaini, wewe ni msaada, wewe ni kibirio rangu, wewe ni tegemeo langu Bwana wa uzima. Baba, ninasema ni asante. Nalisarau kanisa hili na damu ya Kristo, ninavunja kila mamlaka ya adui, kila maneno na kinywa cha adui, ninakizima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, uliyetetea huduma hii miaka na miaka, utaitetea mpaka mwaka huu na utaonekana, taitetea mpaka mwisho wa dunia, kwa maana Baba, wewe ndiye mwanzilishi wa kazi jema na utaendelea Bwana kuifanya mpaka kuimalizia. Ninatangazia shetani hana mamlaka, hana nafasi. Ninawakava wapendo hapa pamoja nami na damu ya Kristo. Ninatangaza we are sealed, we are covered by the blood of Jesus. My Father Lord, unasema ni asante kwa sababu ya kila mmoja wetu. Bwana, libariki kanisa la Holiness of Christ popote lilipo. Wabariki wachungaji wote, wabariki washirika wote, wabariki Bwana kote walikoonekania Bwana, kila mmoja mpiganie, mtetee, muonekanie Bwana, muhifadhi, muinue revo za juu, pigana vita na kila gome na mamlaka juu ya maisha yao. Bwana, waonekanie, naomba faida katika maisha yao, naomba faida na baraka katika maisha yao. Naomba faida kwa wazee, naomba faida kwa wamama, naomba faida kwa vijana. In the name of Jesus, ninaomba faida Bwana kwa watoto wetu. Ninaomba faida, ninakataa hasara kwa kila jambo. Ninakataa hasara Bwana, siku ya leo, siku ya kesho, siku ya Sunday, mwezi wote, ninakataa roho ya hasara. Ninakataa kilio na huzuni juu ya familia zetu. Ninaomba ulinzi wako Bwana wa uzima. Ninaomba amani yako Bwana wa ajabu. Baba, wahifadhi, walinde, wainue, watetee, wapiganie, waonekanie hawa vijana, wazee na wamama na watoto wote, wapiganie katika jina la Yesu Kristo. Usikubali adui awe na nafasi juu ya mmoja wetu Bwana. Ninaomba ufanisi, ninaomba mafanikio, ninaomba utulivu, ninaomba Bwana watu wako wasiwe harassed in the name of Jesus. Ninaomba neema iwatoshe kwa kila jambo, kwa maana wewe umeaminika sana Bwana. Thank you Lord Jesus, thank you King of Glory. Bwana, tunapoendelea, kono wako na uwe juu ya maisha yetu, na utufanikishe, tuinue viwango vya juu, ili utukufu kazidi kuonekana na heshima zikarudie jina lako tukufu na takatifu. Asante Bwana, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.